Kuna wakati na mshangaka Yesu sana. Sababu ninagonda saa vile hewa lakini na sauti kubwa kunizidia. Amen. Yesu ni wa udamu. Mwambie waliye pembeni yako uhuru wa Yesu ni wa milele. Haleluya. Ninasema hivyo sababu ameniweka huru ndani yake. Zamani nimekuwa mwizi. Nilikuwa nikipita mkartie ba mama wanafunga vikombe mzuri na makuku wanazitafuta zingie mnyumba vile. Amen. Lakini ndani ya Yesu awaziweke tena ndani ya kitanda. Amen. Haleluya. Naenda kuimba wimbo wa kwanza unasema huko katika albamu hii nina kutakuwa mtu mwenye ndaibarikia tumu. Amen. Hii albamu ni albamu yangu ya pili. Mungu amenijalia sana neema kumtumikia katika huduma hii. Na huduma hii ambayo namtumikia ndani Mungu inaitwa Revelation Voice Band Ministry. Ni sauti ya ufunuo inamaanisha sauti ya ufunuo. Na albamu hii kama unanunua CD sio pesa ya kusaidia ministere ama inisaidia peke yangu, lakini inasaidia pia mayatima. Mungu aliweza kunifunulia hapa juzi, Mungu akaniongoza kwamba kila huduma yote ninafanya nilikuwa natosha desde kusaidia mayatima na wajane. Na katika mwaka huu ambao tuko nao na mwaka ujao ndio naendelea hivyo. Ukinunua usi ujue kama umewabariki mayatima, ujue kama umewabariki wajane. Na kazi pia Mungu ilipate kusonga mbele. Soy en la cara con asa, con
ni lazima atawale maisha yako yote, ni lazima ukulie njia ndani ya maisha yako apate kuyaongoza, maana kuna waongozi wawili katika ulimwengu huu. Mwongozi wa kweli ni Bwana Yesu Kristo aliye mwongozi wa maisha yetu, aliyetupilia msalabani. Na mwongozi wa pili anayekuwa mdanganyifu usiku na mchana ni shetani.
adora.